Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika la Umeme Tanzania kujiandaa kukabiliana na mahitaji ya umeme kwa wachimbaji wadogo. Na maelfu ya wananchi wa mkoa wa Arusha wamejitokeza kwa hamasa kubwa kumpokea shujaa wa michezo na mwanariadha wa kimataifa Staff Sergeant Alphonse Simbu baada ya kutoa medali ya dhahabu. Ni Septemba 30 mwaka 2025. Karibu sana katika Asubuhi Njema mtazamaji. Na kwanza kabisa huwa tunaanza na habari ya Asubuhi Njema. Mimi naitwa Emily Lazarus na kwa pamoja hebu tupitie haya mengi tulionayo kwa asubuhi hii. Karibu. Viongozi wa dini hapa nchini wametakiwa kutowabagua waumini kwa kauli wanazozitoa kwenye nyumba za ibada kutokana na nguvu ya kuaminika walionayo, kwa kuwa kauli zao zinatambulika kuwa zenye kuponya katika jamii. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Mohamed Kawaida, anatoa kauli hiyo mara baada ya kufanya matembezi kwenye viunga vya jiji la Tanga na kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kukasirishwa kwa kauli ya mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania aliyoitoa Septemba 25 mwaka huu mkoani Tabora, akizungumzia uchaguzi na tume huru ya uchaguzi. Viongozi wetu wa kijamii na kiimani wanapokengeuka na kusahau mambo haya, wanaingia katika mkumbo usio na afya wao wala kwa nchi. Ninaamini kabisa waumini wanatoa michango mingi kuwezesha viongozi hawa kutafuta na kupata taarifa za kina za mambo na mwenendo wa nchi kiuhalisia kabla kuzungumza, kwani kauli zao zina athari yake. Viongozi wetu wa dini wawe na kauli zenye kuleta watu pamoja, zenye kuponya, badala ya kauli za kutenga, za marufuku, za kutisha na za hisia kuliko uhalisia. Aidha, amewakumbusha Watanzania kuhusu hatua zilizofanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na mchakato wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Naomba niwakumbushe ndugu wa Tanzania, awali uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti ulifanywa moja kwa moja na rais bila mchakato shirikishi. Kumewekwa utaratibu wa kuhakikisha mwenyekiti anatoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti kutoka upande wa pili, kifungu cha 5 ibara ndogo ya 4, jambo linalolenga kuimarisha usawa na mshikamano wa kitaifa. Tume sasa imetambuliwa kisheria kuwa ni chombo huru kisichoweza kuingiliwa kwa mujibu wa kifungu cha 6. Ameonyesha kwa vitendo dhamira ya kweli ya kujenga Tanzania yenye maridhiano, haki na demokrasia ya kweli. Kwa mabadiliko haya, Tanzania imeelekea kwenye uchaguzi wa 2025 ikiwa na misingi imara ya uwajibikaji na haki ya kisasa kwa kila Mtanzania. Kutoka Tanga, Haraya Kipingu, Channel 10. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika la Umeme nchini TANESCO kujiandaa kukabiliana na mahitaji ya umeme kwa wachimbaji wadogo kutokana na kuongezeka mahitaji kufuatia matumizi ya teknolojia za kisasa, ikiwemo ujenzi wa vituo vya uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Dr. Biteko amebainisha hayo wakati akifunga rasmi maonesho ya 8 ya teknolojia ya madini mkoani Geita, ambayo yamehusisha washiriki 939 kutoka ndani na nje ya Tanzania. Viwanda 6 vya usafishaji wa dhahabu katika mkoa wa Geita, Mwanza na Kahama tayari vimejengwa na vinafanya kazi. Nitoe wito kwa wachimbaji wetu na wizara kuendelea kubuni, kuongeza uwezeshaji wa Tanzania, kuongeza thamani ya madini yanayozalishwa. Mazingira haya yataibua sio tu ongezeko la fedha za kigeni, lakini pia kuwapatia Watanzania ajira kwenye viwanda, ili uongezaji thamani uweze kutupatia ajira, lakini kutupa thamani halisi ya madini yetu. Leseni ambazo zilikuwa zimetolewa kwa mwaka 2020 zilikuwa ni leseni zisizozidi 1000 kwa wachimbaji wadogo. Katika kipindi cha miaka 4, Dr. Samia amewezesha kutoa leseni ndogo zikiwemo za eneo la Kigosi zaidi ya leseni 9000. Katika maonesho hayo, Benki Kuu ya Tanzania imesema itaendelea kununua dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo, huku taasisi zingine za kifedha zikiahidi kuendeleza ushirikiano na sekta hiyo ili kuongeza mitaji na huduma za kifedha kwa wachimbaji. Mpaka sasa tumeshanunua tani 10 na hizo tani 10 zina thamani ya trilioni 2.5. Tumekuwa tukiwahamasisha wachimbaji hususan hao wadogo waweze kujiunga pamoja, waweze vile kupata mikopo katika benki mbalimbali za biashara hapa nchini. Hapa tunapoongelea ni CRDB Foundation, ambapo tunahusika na kutoa elimu, lakini vile kutoa mitaji wezeshi
kwa kina mama pamoja na vijana. Tumefanya hivyo, lakini wakati huo tulikuwa tukijitahidi kupita machimboni. Watanzania wengi tulikuwa tunachimba bila teknolojia, lakini yanapotokea haya maonyesho tunajifunza teknolojia mbadala. Kama leo, kama unavyoona mkuu wa mkoa leo pamoja na mgeni rasmi, mkuu wa mkoa ameomba kwamba zile yale madawa ambayo yanachangia kuondoka kwa mercury, walau serikali ipunguze ushuru, ikiwezekana iondoe, ili tuende kwenye teknolojia ambayo haiharibu mazingira. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik. Serikali ya Tanzania na serikali ya Hungary zimeingia makubaliano ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi kutoka Ziwa Victoria, elimu pamoja na kilimo kinachotumia teknolojia ya kisasa. Makubaliano hayo yamesainiwa jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahamudu Thabiti Kombo, na Waziri wa Mambo ya Nje wa Hungary, Peter Siato, ambapo pamoja na mambo mengine Hungary imezindua ubalozi wake jijini Dar es Salaam, hatua ambayo pia itaimarisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya mataifa hayo mawili. Umuhimu wa hii miradi ya maji, kwa hiyo mmoja wapo ambao tunatarajia kufanya na Hungary, na Hungary ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye teknolojia ya maji, inafanya vizuri sana, lakini sio kufanya tu vizuri, wana mitambo mizuri sana ya aina yake na teknolojia ya aina yake duniani ya kuyafanya maji yawe safi, lakini pia kuyapeleka kwenye masafa marefu. We Hungarians know very well that the security of Europe starts with the stability of Africa. Therefore, in the framework of our responsible security and development policy, we have given technological and financial support to a number of African countries in order to enable them. Naye Raisi wa Chama ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo TCCIA, Vincent Bruno Minja, amesema mkataba huo wa MOU katika masuala ya kilimo utasaidia ukuaji wa kilimo kibiashara kwa kutumia teknolojia ya kisasa, ikizingatiwa kuwa Hungary imeendelea katika teknolojia ya kilimo. Unajua kilimo sasa hivi ni kilimo cha biashara, na kilimo sasa hivi ni teknolojia kama teknolojia nyingine. Kwa hiyo tunajaribu kuwaleta hawa ili waje hapa Tanzania ili kilimo chetu kibadilike kiwe chenye teknolojia. Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10. Jumla ya watu 700 hufariki duniani kila mwaka na nchini Tanzania, huku watu zaidi ya 60,000 wakifariki duniani kote kila mwaka kutokana na kichaa cha mbwa, jambo linalopelekea wanajamii kupuuza kuchanja wanyama hao na wengine wanaoambukizwa ugonjwa huo. Ikiwa idadi hiyo ya watu 700 hupoteza maisha nchini kila mwaka, wilaya ya Kiteto ambayo inafanya maadhimisho ya kilele cha wiki ya kichaa cha mbwa kitaifa inatajwa kuwa na zaidi ya mbwa 11,000. Akizungumza kwenye kilele hicho cha siku ya kichaa cha mbwa, katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Agnes Mena amesema kutokana na kadhia hiyo tayari Tanzania imekwishaanza mpango mkakati wa kupambana na ugonjwa huo ambao huua zaidi watoto. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya watu wanaoathirika na ugonjwa huu ni watoto chini ya umri wa miaka 15. Kichaa cha mbwa huambukiza binadamu na wanyama wafugwao kama vile mbwa, paka, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Zile chanjo ambazo zimebaki ndani ya wilaya yetu tutazitumia vizuri na tutahakikisha kwamba tunafikia lile lengo ambalo mmetupangia. Kwa halmashauri yetu tu hii ya Kiteto tumechanja mbwa 3653, lakini tumechanja paka 212. Hata hivyo, wananchi wanaiomba serikali kutazama upya bei ya chanjo ya ugonjwa huo ili kuhamasisha wengi wao kujitokeza kuchanja wanyama hawa na kupunguza madhara ya wao kuendelea kupoteza maisha kutokana na kichaa cha mbwa. Sisi hatumudu gharama za chanjo ya mbwa, lakini tunaomba serikali itusaidie wakati mtoto au mimi hapa nikipata shida nikatibiwe bure. Umuhimu wa kuweza kuchanja mbwa ni muhimu kwa sababu kitu cha kwanza tunaweza kupata amani, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya mbwa wakiwa wengi mitaani wanakuwa wanapata vichaa. Tanzania ni ya kwanza Afrika Mashariki katika mataifa ya Afrika kutambuliwa na shirika la afya duniani la afya ya wanyama. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani,
John Elton. Rais wa mabunge duniani IPU Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amewahimiza na kuwasihi wananchi nchini kuendelea kuliombea taifa amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa lipo kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Dr. Tulia ametoa rai hiyo wakati akihitimisha mkutano maalum wa Injili jijini Mbeya ulioandaliwa na kanisa la New Life Prayer Center and Church chini ya mchungaji Ezekiel Odero kutoka Mombasa nchini Kenya kwa lengo la kufanya uponyaji na kuliombea taifa amani kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Mimi niwaombe sana ndugu zangu mliotoka nchi jirani, mliotoka Tanzania sehemu mbalimbali, na nyinyi ambao kwa wingi mmekuja hapa, mmetoka Kenya, muendelee kutuombea tupite salama katika jambo hili kubwa kabisa ambalo ni la kikatiba. Katika kupita salama ni lazima tutumie haki zetu. Katika hizo haki kipindi hiki ni haki ya kupiga kura. Yesu Kristo, wakati watu wako wanaenda uchaguzi, wanaenda salama. Vituo vya uchaguzi vitadumu amani, vitadumu na amani. Watu watarauka mapema, watarudi jioni, wataenda salama kwa amani, watarudi kwa amani. Lakini pia zaidi sana shukrani zangu nyingi ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama katika taifa letu. Taifa letu tunaona wageni wanaingia kwa uhuru na wanatoka kwa uhuru kwa sababu kuna amani. Baadhi ya wananchi ambao ni miongoni mwa maelfu waliohudhuria mkutano wa Injili jijini Mbeya wanaeleza jinsi walivyokombolewa kiimani, huku wakiwashauri wananchi umuhimu wa kulinda na kuliombea taifa. Tunatarajia uchaguzi wa amani, tunatarajia uchaguzi wenye utulivu na kiongozi mzuri. Nchi ikishaombewa kwa kweli, kwa sababu tunamtumaini Mungu, tunaenda kupokea kutokana na jinsi maandiko yanasema, unapokea jinsi unavyoamini, au kiwango chako cha kuamini ndio jinsi unavyokwenda kupokea. Ninaamini tunakwenda kupokea na uchaguzi wetu unakwenda kuwa mzuri sana. Mungu anamtumia sana. Nimeona watu wamepona hapo, hata ushuhuda inakuwa nyingi sana zaidi. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10. Serikali itaendelea na juhudi katika uwekezaji wa ujenzi wa miundombinu wa mawasiliano ili kuhakikisha maeneo yote ya kijiografia yanafikiwa kwa huduma za mtandao wa kasi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo ya ndani ya nchi kwa wataalamu 140 wanaosimamia mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano vijijini, mkurugenzi wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Salome Kesi, amesema lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora na za uhakika za mawasiliano ya simu na usikivu wa redio. Kwa upande wake mkurugenzi wa mawasiliano, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mulebwa Munaku, amesema hali ya mawasiliano kijiografia eneo lililofikiwa nchini ni 75% pekee, hivyo 25% katika eneo hilo halina mawasiliano. Mafunzo hayo yanahusisha wataalamu walioko katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ukiwemo mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Za mawasiliano nchini zinaonyesha kuwa kufikia mwezi Juni 2025, Tanzania ilikuwa na zaidi ya milioni 92 za laini ya simu, sawa na upenyo wa 136%, watumiaji wa internet milioni 54, sawa na upenyo wa 79%. Aidha, asilimia ya watu waliofikiwa na huduma ya internet ya kasi ni 98% kwa teknolojia ya 2G, 93% kwa teknolojia ya 3G, 92% kwa teknolojia ya 4G na 26% kwa teknolojia ya 5G. Wakati takwimu za ufikiwaji wa kuzingatia asilimia ya watu ziko juu, takwimu hizi kwa upande wa asilimia ya eneo iliyofikiwa na huduma ya mawasiliano bado ziko chini, ambapo kwa teknolojia ya 3G na 4G ni 75%. Kwanza kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayana mawasiliano basi yanafikiwa na mawasiliano, lakini maeneo yale ambayo hayana usikivu mzuri wa redio yetu ya taifa TBC basi yanakuwa na usikivu mzuri. Mradi huu ni mradi wa miaka miwili ambao umeanza kutekelezwa mwezi Disemba mwaka jana, lakini utakamilika mwaka 2026 mwezi Disemba. Kwanza ilikuwa ni hali ya usikivu. Radio zetu kwa kweli zilikuwa ziko chini sana.
mpaka huu mradi unaingia tulikuwa tumeweza kufika 70% kwa kushirikiana na wadau wengine. Lakini pamoja na miradi inayoendelea na huu mradi ukikamilika, tunategemea mheshimiwa mgeni rasmi kufika 95% ya wilaya zetu. Wilaya zilikuwepo, lakini usikivu wa redio ulikuwa uko. Watu wasioona wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wamenufaika na mafunzo yaliyotolewa na wakala wa usalama wa afya mahali pa kazi OSHA kwa lengo la kuwawezesha kushiriki shughuli za uzalishaji kwa kuzingatia kanuni bora za usalama na afya kazini. Mafunzo hayo ya siku moja ambayo yametolewa kwa wanachama 50 wa Jumuiya ya Wasioona Tanzania TAB yamehusisha mada mbalimbali zikiwemo utambuzi na udhibiti wa vihatarishi vya usalama na afya pamoja na misingi ya huduma ya kwanza mahali pa kazi. Akifungua mafunzo hayo, mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda amesema taasisi anayoiongoza inatambua thamani na mchango wa watu wenye ulemavu katika kujenga uchumi wa taifa, jambo ambalo limepelekea mafunzo hayo kuandaliwa pamoja na mafunzo mengine ambayo OSHA imekuwa ikiyatoa kwa makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Awali akiwasilisha salamu za Jumuiya ya Wasioona Tanzania, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bwana Omar Itambu amepongeza OSHA kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha watu wasioona pamoja na makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Tunajua kwamba katika kujenga uchumi tunahitaji nguvu kazi yenye afya, na lazima mchango wa walemavu uweze kuonekana katika hii keki ya taifa. Unaonekanaje? Ni katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu mbalimbali za kuongeza thamani za bidhaa zao, lakini za kujikinga na vihatarishi mbalimbali ambavyo vipo katika shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa sababu mwitikio wa walemavu wasioona 50 kutoka katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam sio jambo dogo, lakini nao wameona thamani kwamba ile kauli mbiu ya kwamba kazi salama, maisha salama, lakini afya yako ndio mtaji wako, wameondoka nayo na tunaamini kwamba wanaenda kuiishi. OSHA sio mara ya kwanza leo. OSHA imekuwa mstari wa mbele kujali na kutekeleza na kutatua changamoto za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni kongole za kipekee zimwendee mkurugenzi pamoja na management kujali hasa watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu ni moyo wa kipekee na ni wajibu wa kipekee kuiona jamii ya watu wenye ulemavu haiachwi nyuma katika harakati za kujiongezea kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa pia. Nashukuru sana kwa mkurugenzi wa OSHA na management zima kwa kutualika kwenye semina nzuri ya leo ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa kweli nitoe shukrani za dhati sana kwa kitendo ambacho mmekithubutu kukifanya. Ni taasisi chache sana za kiserikali zinaweza zikafanya jambo kama hili. Zaidi ya 40% ya Watanzania waishio mijini wana tatizo la shinikizo kubwa la damu, huku 30% ya Watanzania waishio vijijini nao wana tatizo hilo hilo. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi wa JKCI tawi la Dar Group Dr. Tulizo Sanga wakati akizungumza na wanahabari kuelezea maadhimisho ya siku ya moyo duniani, ambapo JKCI kupitia tawi lake la Dar Group wameendesha kambi ya siku moja ya upimaji kwa wananchi bure. Tanzania penyewe magonjwa makubwa ambayo yamekuwa tuathiri ni magonjwa ya shinikizo kubwa la damu ambayo ni hypertension, magonjwa ya moyo kutanuka, magonjwa ya watoto ya moyo na magonjwa mengine. Visababishi vikubwa vya shinikizo kubwa la damu ambalo linapelekea watu wengi kupata haya madhara ni pamoja na mfumo mbaya wa maisha ambao watu wanaishi, ulaji wa vyakula kupindukia, ulaji wa mafuta kwa wingi, ulaji wa chumvi nyingi kwenye vyakula. Hata watoto wanaweza wakapata shinikizo la juu la damu kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa mtoto akiwa na matatizo kwenye figo, labda mishipa ya kwenye figo imebana, inaweza ikamsababishia shinikizo la juu la damu. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa kama Takayasu disease ambayo mishipa ya damu kuna sehemu inakuwa inabana sehemu mbalimbali mwilini, inaweza kumsababishia matatizo ya juu ya shinikizo la juu la damu. Nini ushauri wa Dr. Sanga kwa Watanzania katika kupambana na matatizo ya magonjwa ya moyo? Kuanzia leo fanya mazoezi pale inapohitajika. Kuanzia leo kula chakula vizuri, lakini punguza ulaji wa chakula kupindukia. Punguza vyakula vya mafuta, punguza wanga mwingi, kula vyakula vya asili, punguza chumvi katika vyakula vyako, punguza stress na msongo mkubwa wa mawazo ambao hauna sababu. Kwa mujibu wa takwimu za dunia, zaidi ya 70% ya magonjwa yasiyoambukiza duniani yanatokana na magonjwa ya moyo, huku 80% ya wagonjwa hao
hutoka kwenye nchi zinazoendelea na zile za uchumi wa kati. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10. Serikali imeanza mikakati ya kuimarisha bodi ya usuluhishi wa ndoa Tanzania bara, hatua inayolenga kupunguza ongezeko la talaka na kuvunjika kwa familia. Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Eliakimu Maswi, ameeleza hayo jijini Arusha wakati akifungua kikao cha kupitia na kujadili mikakati ya kuimarisha bodi za usuluhishi wa ndoa. Kila mtu abaini changamoto tunazokabiliana nazo na jinsi ya kuwezesha hizi bodi zifanye kazi. Mtoe mapendekezo ili hiki kitini kiwe kulingana na matakwa yetu. Nategemea mtaweka mikakati ya uelimishaji wa jamii kuhusu umuhimu wa bodi hizi za usuluhishi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za kisheria wa wizara hiyo, Angela Anatori, amesema bodi za usuluhishi wa ndoa zimegubikwa na changamoto, jambo lililowafanya kuanzisha kikao hiki cha kujadili mbinu za uimarishaji wake. Tumekuja na kitini cha mafunzo kuhakikisha kwamba tunakuwa na maudhui ya pamoja, tunakuwa na ufahamu na uelewa wa pamoja wa taratibu mbalimbali ambazo ziko kwa mujibu wa sheria na kanuni, yani namna gani masuala ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa yanapaswa yatekelezwe kupitia bodi hizi. Profesa Siriakus Binamungu, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam, amesema kikao hiki kitazaa kitini maalumu. Naam, idara ya upelelezi wa kodi mamlaka ya mapato Tanzania TRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini imemburuza mahakamani mfanyabiashara Moses Madege ambaye anajihusisha na biashara ya mazao ya misitu hususan mbao mjini Mafinga, halmashauri ya wilaya Mufindi, katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa kwa makosa 25 ya kikodi, ikiwemo kosa la uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2.5. Kosa la kwanza mpaka kosa la 23 yametajwa kuwa ni makosa ya ukwepaji kodi kwa kuwasilisha taarifa za uongo kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kinyume na kifungu cha 84 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya usimamizi wa kodi sura nambari 338 marejeo ya mwaka 2019. Akisoma mashtaka, wakili wa serikali mkuu Medelakin Emmanuel kwa kushirikiana na wakili wa serikali Auni Chilamula mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Iringa Jafet Bwire Manyama, amesema Moses Joseph Madege anashtakiwa kwa makosa yapatayo 25 kinyume cha sheria ya usimamizi wa kodi marejeo ya mwaka 2019. Amesema kuwa mshtakiwa kuanzia mwaka 2022 alikuwa anawasilisha taarifa au returns za uongo za manunuzi kutoka kwa wafanya biashara tofauti wilayani humo. Dhamana ya mshtakiwa ipo wazi na kesi hiyo itataja tena mahakamani hapo tarehe 1 Oktoba 2025. Tutoe rai kwa wafanyabiashara wachache ambao wamekuwa wakitumia kwa makusudi mbinu mbalimbali za kuweza kukwepa kodi na hivyo kushusha mapato ya serikali na hivyo kukwamisha juhudi za serikali za kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Katika mkoa wetu wa Iringa walipa kodi wengi wanatimiza wajibu wao vizuri, lakini katika wale wachache ambao wanataka kuvunja taratibu, katika wale wachache ambao wana nia ya kupoteza mapato ya serikali, tumeona kwa kweli hatuna budi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali. Mtuhumiwa amepata dhamana kwa mujibu wa kifungu cha 36 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2022 kwa kupewa masharti ambayo yapewa na mheshimiwa hakimu kuweka nusu ya fedha ambacho ni kiasi cha hasara ambayo amesababishia mamlaka. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Mtazamaji, na katika michezo, maelfu ya wananchi wa mkoa wa Arusha wamejitokeza kwa hamasa kubwa kumpokea shujaa wa michezo na mwanariadha wa kimataifa Staff Sergeant Alphonse Simbu baada ya kutoa medali ya dhahabu katika mbio ndefu za marathon zilizofanyika hivi karibuni jijini Tokyo, Japan. Mapokezi hayo ya kihistoria yalifanyika katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid, yakihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, wanamichezo pamoja na wakazi wa mikoa ya jirani waliokuja kushuhudia tukio pekee la kupokelewa kwa Simbu. Umati wa wananchi ulijaa na furaha, nyimbo za kizalendo na mabango yaliyosheheni ujumbe wa kumpongeza mwanariadha huyo mahiri. Niseme kwamba kwa niaba ya wachezaji wa Kitanzania wa riadha, tunawaahidi kwamba tuendelea kutia bidii kwenye mazoezi na kuendelea kuliwakilisha taifa letu vizuri kimataifa. Kwa Tanzania tulienda wachezaji wawili, mimi pamoja na Joseph Kisemo, lakini kwa bahati mbaya sana Kisemo alipata shida ya msuli mkamata. Unajua kwamba mwili huu ukipata shida kidogo unakuwa na mahusiano popote. Kwa mtu akipata shida kidogo asingeweza kuendelea, na alimaliza, lakini alijitahidi mpaka akaweza kumaliza, lakini kwa shida. Kwa kweli anastahili kupongezwa hata na yeye kwa sababu amejitahidi sana. Shukrani zetu za dhati kabisa kwanza tunapeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kupitia hamasa yake ambayo ameionyesha katika michezo na sapoti yake kubwa, ndio maana tunaona haya mafanikio makubwa. Pili, napongeza uongozi wote wa mkoa, kwa sababu mara nyingi wamekuwa bega kwa bega wakijua kwamba mchezo wa riadha katika mkoa wa Arusha ndio kinara. Ni tamati ya habari ya asubuhi njema. Mtazamaji, endelea kutazama Channel 10.